Bana, breaking news, taarifa ambazo si za kufurahisha kidogo kuhusiana na Dogo Founder TZ. Sasa taarifa ni kwamba akaunti rasmi ya mtandao wa TikTok ya Dogo Founder TZ imekuwa bandi na TikTok wenyewe, kitu ambacho mpaka sasa hivi kimeibua maswali mengi na mashabiki wamekuwa hawafahamu kwa nini akaunti hiyo imekuwa bandi. Sasa akaunti hiyo ina jumla ya followers zaidi ya 1085 katika mtandao huo wa TikTok, lakini ikiwa na likes zaidi ya 400 huku akiwa amewafollow watu 7 tu pekee kwenye akaunti hiyo. Sasa ukiingia sasa hivi kwenye ukurasa wa TikTok wa Founder TZ, utakuta akaunti hiyo imekuwa banned. Maneno yanasomeka kama account banned, the account Founder TZ is no longer available. Pia biography ya Founder TZ haionekani baada ya akaunti hiyo kuwa banned. Sasa sisi kama ZTV tumeweza kumtafuta mmoja ya watu ambao wanahusika kwenye management ya Founder TZ ambaye ni Mwanamboka. Na Mwanamboka ameweza kuzungumzia kuhusiana na tatizo hili ambalo limetokea la akaunti ya Founder TZ ya TikTok kuwa bandi, na yeye mwenyewe ameweza kuzungumza na kuelezea kile ambacho kimetokea. Huyu hapa Mwanamboka mwenyewe, tumsikilize. Mambo tu yametokea hapo mimi kwenye taki na kuelewa shida nini. Kuna mtu alijaribu kuichezea hiyo akaunti ya Founder au? Sina kuelewa kama ni mtu, maana ingelikuwa labda ameandavunja zile sheria za TikTok kwa ndani hata mesikia kitu cha ajabu hata mmejaribu kuwasiliana na TikTok labda kupata msaada zaidi? Wamesha wajibu tayari? Bado. Sasa baada ya akaunti ya TikTok ya Founder TZ kuwa bandi, Mwanamboka mwenyewe ameweza kusema kwamba tayari wamekwisha wasiliana na TikTok wenyewe na waliwapa masaa 24 kuweza kusubiria tatizo lao kuweza kutatuliwa. Na mpaka sasa hivi kama Mwanamboka alivyosema kwamba masaa 24 tayari yamekwisha timia na hakuna chochote ambacho wao wamejibiwa. Na amesema kuwa kama wangekuwa wameenda nje ya sheria za TikTok, basi wangeweza kutumiwa ujumbe kupitia email ya Founder TZ ili kuweza kutatua jambo hilo. Jambo ambalo wenyewe wanalishangaa mpaka sasa hivi hawajapata ujumbe wa aina yoyote ile, na akaunti yao wameshtukia tu kwamba imekuwa bandi ghafla na akaunti kule haipo, ina maana haisomi. Kwa hiyo sasa hivi mtu akiingia kwenye akaunti ya Founder TZ ya TikTok haipatikani, jambo ambalo mpaka sasa hivi limeibua vichwa vingi sana vya maswali baada ya watu wengi kuweza kuwaza nini ambacho kimetokea kwenye akaunti ya TikTok ya Founder TZ. Sasa bado Mwanamboka amesema wanaendelea kulisubiria swala hili kuweza kutatuliwa, na punde si punde litakapotatuliwa, basi sisi kama ZTV tutakuwa karibu na wewe mtazamaji wetu kuweza kukupa taarifa zaidi kuhusiana na hii hali ambayo imetokea kwenye akaunti ya TikTok ya Founder TZ kuwa bandi na TikTok wenyewe. Sasa tusubiri tuone nini ambacho kitatokea, na cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Hadi wakati mwingine tena, bye. Bye.